Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia ni siku moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao tunaweza kuutazama, ni kati ya timu maarufu kabisa ya Algeria, ya nchi Algeria, wakikutana na Djibouti, moja ya mchezo ambao unachezeka majira haya ya saa 4 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Hii ikiwa tu ni ile nafasi ya kugombania kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kitu kikubwa kwako, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata habari na details zetu kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Tuko umetisha, yani ile global isi kabisa. Mimi nakukumbusha subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu kupata habari, matukio na kitu kadha wa kadha ambao vinakuwa vinaendelea haswa kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Hii ni moja ya mechi kubwa zaidi katika bara la Afrika, haswa katika watu hawa wawili ambao wamekumbana kutoka katika nchi mbili tofauti, Djibouti dhidi ya timu ya Algeria. Wote wanataka nafasi ya kushiriki kombe hili la dunia kwa mwaka 2022, na ni kawaida kwa timu ya Algeria kuiona ikishiriki kombe la dunia. Sasa je, kwa upande wa Djibouti wanaweza kukaza kibabe kabisa na waweza kupata nafasi ile kuwepo nzuri? Mimi nakukumbusha usiache kusubscribe, like na comment. Hii ni Gen X Online TV. Ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia ni siku moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao tunaweza kuutazama, ni kati ya timu maarufu kabisa ya Algeria, ya nchi Algeria, wakikutana na Djibouti, moja ya mchezo ambao unachezeka majira haya ya saa 4 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Hii ikiwa tu ni ile nafasi ya kugombania kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kitu kikubwa kwako, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata habari na details zetu kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Tuko umetisha, yani ile global isi kabisa. Mimi nakukumbusha subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu kupata habari, matukio na kitu kadha wa kadha ambao vinakuwa vinaendelea haswa kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Hii ni moja ya mechi kubwa zaidi katika bara la Afrika, haswa katika watu hawa wawili ambao wamekumbana kutoka katika nchi mbili tofauti, Djibouti dhidi ya timu ya Algeria. Wote wanataka nafasi ya kushiriki kombe hili la dunia kwa mwaka 2022, na ni kawaida kwa timu ya Algeria kuiona ikishiriki kombe la dunia. Sasa je, kwa upande wa Djibouti wanaweza kukaza kibabe kabisa na waweza kupata nafasi ile kuwepo nzuri? Mimi nakukumbusha usiache kusubscribe, like na comment. Hii ni Gen X Online TV. Ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia ni siku moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao tunaweza kuutazama, ni kati ya timu maarufu kabisa ya Algeria, ya nchi Algeria, wakikutana na Djibouti, moja ya mchezo ambao unachezeka majira haya ya saa 4 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Hii ikiwa tu ni ile nafasi ya kugombania
kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kitu kikubwa kwako, usisahau ku subscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata habari na details zetu kupitia hapa hapa. Ndani ya Genex Online TV tutakuwa tumetisha yani ile global isi kabisa. Mimi nakukumbusha subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu upate habari, matukio na kitu kadha wa kadha ambao vinakuwa vinaendelea haswa kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Hii ni moja ya mechi kubwa zaidi katika bara la Afrika, haswa katika watu hawa wawili ambao wamekumbana katika nchi mbili tofauti, Djibouti dhidi ya timu ya Algeria. Wote wanataka nafasi ya kushiriki kombe hili la dunia kwa mwaka 2022, na ni kawaida kwa timu ya Algeria kuiona ikishiriki kombe la dunia. Sasa je, kwa upande wa Djibouti wanaweza kukaza kibabe kabisa na waweza kupata nafasi ile kuepo nzuri? Mimi nakukumbusha usiache kusubscribe, like na comment. Hii ni Genex Online TV. Ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye Genex Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Leo pia ni siku moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao tunaweza kuutazama, ni kati ya timu maarufu kabisa ya Algeria, ya nchi Algeria, wakikutana na Djibouti, moja ya mchezo ambao unachezeka majira haya haya ya saa 4 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Hii ikiwa tu ni ile nafasi ya kugombania kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kitu kikubwa kwako, usisahau ku subscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata habari na details zetu kupitia hapa hapa. Ndani ya Genex Online TV tutakuwa tumetisha yani ile global isi kabisa. Mimi nakukumbusha subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu upate habari, matukio na kitu kadha wa kadha ambao vinakuwa vinaendelea haswa kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Hii ni moja ya mechi kubwa zaidi katika bara la Afrika, haswa katika watu hawa wawili ambao wamekumbana katika nchi mbili tofauti, Djibouti dhidi ya timu ya Algeria. Wote wanataka nafasi ya kushiriki kombe hili la dunia kwa mwaka 2022, na ni kawaida kwa timu ya Algeria kuiona ikishiriki kombe la dunia. Sasa je, kwa upande wa Djibouti wanaweza kukaza kibabe kabisa na waweza kupata nafasi ile kuepo nzuri? Mimi nakukumbusha usiache kusubscribe, like na comment. Hii ni Genex Online TV. Ciao.